la Marsabit. Na wahudumu wa bodaboda zaidi ya 20,000 katika kaunti ya Busia wamepinga vikali pendekezo la serikali ya kaunti hiyo la kuwataka kulipa ushuru kama wafanyabiashara wengine, wakidai kupuuzwa na serikali hiyo licha ya ahadi nyingi walizopewa na gavana Paul Otuoma miaka mitatu iliyopita. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Boniface Okumu, wahudumu wao wanadai kuwa wanaendesha shughuli zao kwenye mazingira duni, ikiwemo barabara mbovu, ukosefu wa taa za barabarani, ukosefu wa vituo vya bodaboda, ukosefu wa usalama, mbali na kukosa fedha za ruzuku za kuwawezesha kujikimu kimaisha. Baadhi ya matakwa ambayo watu wetu wamesema ni kwamba wengi wanasimama katika jua na mvua, na hayo ni maneno ya shed tunahitaji. Then kuna maneno ya training so far. We haven't received any source of training from the county government as a whole, so tumejaribu kuraise hiyo pia. Kuna maneno ya lens, of course leo nimesema maneno mtu wetu amepoteza maisha. And then kuna maneno pia ya tendering, kuna maneno ya employment ambao pia inafaa bodaboda wetu wanafaa kuwa wanapata employment kwa county government. Tutademonstrate ili barabara ipanuliwe ama tutaifunga kabisa, so that because hatuwezi kuwa tunapoteza maisha ya members wetu kila siku. Na tumelia hii kitu kwa muda mrefu. Juzi rais alikuwa hapa akatuambia hii barabara itapanuliwa hii mwaka, ndio hii inaelekea, hatuoni kitu. The problem of Busia is human generated, okay? And the solution to Busia people's problems is technology and systems. The revenue personnel were the problem. And you sometimes wonder that in a month someone takes home about 100 million, pockets it, yet statutory deductions are not being remitted, yet people on CRB, and tunasalimiana tu. I think the days of being kind to each other is gone.